Emmanuel Toh, KTN News, KCC, Nairobi. Huku hayo ya kijiri, kamanda wa polisi wa kaunti ya Nairobi, Adamson Bungei, ameyaharamisha maandamano ya Azimio la Umoja wa Kenya Alliance yaliyopangwa kufanywa hapo kesho asubuhi. Kwa mujibu wa Bungei, maandamano hayo yamekiuka sheria ikizingatiwa kuwa hawakuomba ilani kwa muda unaofaa. Idara ya polisi imewatahadharisha wafuasi wa Azimio kwamba yeyote atakayejaribu kuelekea ikulu ya Nairobi atakabiliwa ipasavyo kulingana na sheria. Mwanahabari wetu Grace Nganga anaarifu zaidi. Siku ya Jumapili ilikuwa pigo kubwa kwa muungano wa Azimio la Umoja baada ya idara ya polisi kuyaharamisha maandamano yao yaliyopangiwa siku ya Jumatatu. Kamanda wa polisi jijini Nairobi, Adamson Bungei, alisema sababu kuu ni kupokea maombi kutoka kwa makundi mawili yaliyonuia kufanya maandamano siku ya Jumatatu, lakini hakuna hata mmoja kati yao aliyekidhi matakwa ya sheria ya utaratibu wa umma, huku wakikosa kuwajulisha polisi angalau siku tatu kabla. Azimio One Kenya, we intended to have a maandamano mass demonstration, and the businessmen as well intended to have a peaceful demonstration against the same. But for the public interest, I just want to inform you that both of them did not meet the thresholds of the law, and therefore their requests were declined. Kupitia katiba, kifungu cha 5 sura ya 56 ya utaratibu wa umma kinasema yeyote anayekusudia kuitisha mkutano wa hadhara au maandamano atamjulisha afisa mthibiti kuhusu nia hiyo angalau siku tatu, lakini si zaidi ya siku 14 kabla ya tarehe iliyopendekezwa ya mkutano wa hadhara au maandamano. Kutokana na hili, Bungei alisema hakuna barabara itakayofungwa na kwamba anatarajia biashara ziendeshwe kama kawaida. We will engage and deploy our men appropriately depending on the need basis. As I speak here, none of those intending to participate tomorrow have met the thresholds of Public Order Act of 2012. That therefore, it is very clear within the law what is supposed of any other person of goodwill to this country, of goodwill to the city of Nairobi, to ensure that he or she complies to the law. Lakini kinara wa Azimio Raila Odinga alikanusha kauli hiyo ya polisi, akisema walituma barua kwa muda ufao. Polisi kazi yao ni kulinda wananchi, sio kupatia wao leseni. Wakati polisi walikuwa napeana leseni ilikwisha na katiba ya ile mkongwe ambayo tulizika. Hii sasa inatakana tu wewe umwambie polisi, kesho mimi nitafanya mkutano pale, njoni mlete usalama. Sawa. Kwa hivyo police wamekuwa notified and we will not be intimidated or blackmailed by the police. Kufuatia vitisho vya Azimio kwamba wananuia kuandamana moja kwa moja hadi ikulu hapa jijini, Bungei aliwasihi kutojaribu, kwani ikulu ni moja ya maeneo ambayo kisheria yanapaswa kulindwa. Covered by laws of Kenya, chapter 204 of the laws of Kenya. First is said, go and read, well underlined, what are restricted areas? What are those restricted areas? Those are areas that are not, or no person who is not authorized is allowed to get entry to. So I want Kenyans to be guided, to be informed by the law, not by persons of personal interest. Kamanda Bungei hata hivyo aliwaonya waandamanaji dhidi ya kusababisha machafuko na virugu, akithibitisha kuwa yeyote atakayepatikana akikiuka ushauri huo atachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria. Grace Nganga, KTN News, Nairobi. Wakati huo huo, Rais William Ruto amesema kwamba hataruhusu mali ya Mkenya yeyote kuharibiwa kwa misingi kwamba muungano wa Azimio